sasa tunaingia katika jambo hili la nifasi la ilmiya ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu baina yetu. Na yupo mtoa hoja ambaye ni Alahi Muhammad Nasir Batu, na yupo mtu ambaye atavunja hoja Alahi Sabasib al-Kubra. Inshallah, bila ya kupoteza muda, ikiwa sasa ni saa 5 na dakika 39, basi moja kwa moja tutamkaribisha Alaf Muhammad Nasir Batu atoe hapa basi moja kwa moja katika mada ambayo tumesema inasema uongo katika kitabu cha Barzanji. Atoe hoja ambazo anasema ndani ya kitabu cha Maulidi Barzanji kuna uongo. Kwa hiyo atatumia dakika 20 kuzitoa hoja hizo, na inshallah atakuja na Sabasib al-Kubra kwa ajili ya kuvunja hoja hizo kwa muda ule ule wa dakika 20. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى اتباع منهج سلف الأمة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ndugu zangu wa Kiislamu ambao tumekusanyika hapa, mengi yametanguliwa kusemwa na mengi tumetangulia kuyashuhudia. Sina budi kuingia katika maudhu moja kwa moja kwa ajili ya kuokoa muda. Lakini kabla sijaanza mazungumzo yangu, napenda kusahihisha ufahamu ambao huenda ukajitokeza. Tunazungumzia mambo ya uongo yaliyojazana katika kitabu cha Maulid ya Barzanji ambayo mtume wetu kwa utukufu wake hakustahiki kusifiwa kwa mambo hayo. Lakini kadhalika mambo ya shirkiyat ambayo yamejazana katika kitabu cha Maulid ya Barzanji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka mtume sallallahu alayhi wa sallam apewe nafasi hiyo, kwa sababu hiyo ni nafasi yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwenye hili kuna baadhi ya watu wanaweza wakamuitakidi huyu Ja'farul Barzanji ni mtu mbaya, ni mtu muovu, wa hakadha. Kwanza napenda Waislamu wote waitakidi ya kwamba huyo tunayemzungumza ni mmoja katika wasomi wa dini ya Kiislamu. Yako katika mambo aliyopatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamehe makosa yake kwa hayo aliyopatia. Lakini pia vile vile yako aliyokosea tunayarekebisha, miongoni mwa marekebisho ni hichi kikao ambacho tumekutana hapa leo. Katika maneno mabovu machafu ambayo Sheikh Ja'far al-Barzanji ameyaweka katika kitabu chake kwenye ukurasa nambari 19. Naomba hichi kitabu umpe kama atataka kufungua huyo umshikia. Ibn Barzanji changu niki. Ikiwa sawa. Katika kitabu hiki cha Maulid ya Barzanji, tuweza kutofautiana chapa kidogo lakini utayapata tu hapo. Tuko sawa sawa. Katika ukurasa nambari 19, mwenye Ja'far al-Barzanji anasema maneno haya maneno ya uongo. Na hapa tuna Sheikh mkubwa Ibn Taymiyyah wa zama hizi, mwamba wa miambani, Gogol Bahri, atatuthibitishia kwamba haya maneno ni ya ukweli. Anasema katika ukurasa nambari 19, qila lamma arada Allahu azza wa jalla dhuhura khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumdhihirisha mbora wa viumbe wake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amara Jibrila, alimuamrisha Jibril
أن يقبض طينته من مكان قبره الكريم جبريل أنده أكاتشوكوه أودونغو أودونغو وكومبي ومتومي صلى الله عليه وسلم akauchukue kwenye lile sehemu atakapozikwa mtume pale akachukua udongo pale faqabidhaha thumma tafa biha jannatin na'im jibril akaenda akauchukua kisha akazunguka nao katika pepo udongo ule akazunguka nao waghamasaha fi anhari tasnim kisha jibril akauzamisha ule udongo alouchukua kwenye kaburi aliozikwa mtume pale ambao ndio ataumbiwa mtume udongo huo akautia katika mto wa tasnim alipoutia wa aqbala biha baina yadai llahi alali alazim akaja nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala walaha araqun yasim zika kwa sababu ushadidimizwa katika mto sasa ulipotolewa una maji maji yanachuruzika fa khalaqa Allahu min dhalika alaraq Allah akaumba kutokana na yale maji maji yanayochuruzika kwenye udongo ule nura kulli nabiyyin jalil nuru ya kila mtume mtukufu nuru ya kila mtume mtukufu imeumbwa kutokana na maji maji yaliyochuruzika kwenye udongo huo ambao ataumbiwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kisha akasema Sheikh wetu Jaafar al-Barzanji fa jami'ul anbiya'i kwa hivyo manabii wote hao mnaoona khuliqu min nuri Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wameumbwa kutokana na nuru ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hoja ya msingi katika maelezo haya inaanzia hapo ili ikamilike hoja hiyo tunakwenda katika ukurasa nambari 57 56 57 kwenye kitabu hicho cha Barzanji anasema mwenye kitabu cha Barzanji laulahu لو كما سمتم محمد ما خلق الله ملكا mwenyezi Mungu asingeumba malaika wala adara aflaka wala asingezizungusha sayari Allah subhanahu wa ta'ala wala atla badra wala Allah asingeuchomoza mwezi kwa wanadamu watu wakanufaika nao mwezi ule kama simtume pasingeumbwa malaika yoyote pasingeumbwa sayari zikaendeshwa katika orbit yake orbit zake wala Mwenyezi Mungu asingeuleta mwezi katika huu ulimwengu hii ni ukurasa wa 56 na 57 ukija katika ukurasa nambari 58 na 59 anasema mwenye Barzanji hadha yatimun faqirun zanahu sharafun min ajlihi tukramul aitamu wal fuqara هذا النبي الذي لولا جلالته لم يخلق الخلق لا جنا ولا بشرا اناسما huyu mtume huyu hadha yatimun faqirun mtume huyu ni yatima ni fakiri lakini zanahu sharafun utukufu wake aliopewa na Allah ndio uliompamba pamoja na kwamba mafakiri na mayatima wanadhalilika lakini yeye amepambika kwa utukufu aliopewa na Allah sallallahu alayhi wasallam kisha akasema kwa ajili yake yeye ndio mayatima wote na mafakiri wanarehemewa hapa duniani kisha mahali shahidi akasema hadha an-nabiyyu alladhi huyu ndiye mtume ambaye laula jalalatuhu lau kama si utukufu wake yeye lam yukhlaqil khalqu wasingeumbwa viumbe Lau kama si utukufu wa Nabii Muhammad pasinge umbwa kiumbe la jinnan wala bushara sio majini wala sio wanadamu hapa asingekuwepo yote lakini kwa sababu ya utukufu wa Nabii Muhammad ndio tukakuweko hapa duniani hapa ndio nakamilisha sanukta yangu ya msingi kwa hizo dondoo ambazo nimejaribu kuzitaja na kurasa zake ni hizo kadhalika katika ukurasa nambari 141 mpaka 142 anasema laulahu lau kama si mtume Muhammad ma kana al-khalil wa adam asingelikuweko Ibrahim nabii Ibrahim asingeumbwa kabisa wala tusingejua utume wake asingekuweko wala Adam vile vile lau kama si nabii Muhammad wa Musa wa Isa na Musa na Isa bali wa mulku Suleiman bali hata ufalme wa Suleimani usingelikuweko lau kama si nabii Muhammad atau kablahu fi shakli wao wamekuja kabla yake katika maumbile
lakinnahu alladhi bimaanahu, lakini yeye mtume Muhammad kwa maana, sio kimaumbile, kimaana, wafa qablahum wa huwa nurani. Mtume sallam ametimiza majukumu ya unabii hali ya kuwa yeye ni nuru kabla hajaletwa duniani. Mtume ni nuru huko aliko huko, kwa hiyo kashatangulia kwenye utume sallallahu alaihi wasallam. Li ummatihim ja'u yanubuna anhu fi balaghi risalatin wa ikhmadi tughyani. Wao manabii wote hao wamekuja kwenye nyumati zao, wamekuja katika watu wao kuwa ni naibu wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha ujumbe na katika kuondosha ule uovu na utughian kupetoka mipaka katika ardhi hii. Napenda kutoa tanbihi hapa, tutamtaja mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi leo. Ni aibu tulikusanyika hapa ni Waislamu alafu anatajwa mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu watu hawamsalimi mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tumsalieni mtume kidogo. Tayeb. Ndugu wenye viti, kwa dondoo hizo nilizozitaja, nukta yangu ya kwanza nakamilisha hoja nne zifuatazo. Hoja ya kwanza, atakapokuja Ibn Taymiyyah aje atuthibitishie ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa kwa udongo uliotoka kwenye kabri yake, kwa mujibu wa dondoo tulizotangulia kutaja. Naomba mwenyekiti uzidhibiti vizuri hizi. Atakapokuja aje atuthibitishie kwanza kwa hadithi sahihi mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa kwa udongo uliotokana na kabri yake. Hoja ya pili, aje atuthibitishie kwamba manabii wote hawa wameumbwa kwa nuru ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aje atuthibitishie kwamba manabii wote wameumbwa kwa nuru ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hoja ya tatu, lau kama si mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasingeumbwa malaika wala zisingeumbwa sayari. Tunataka hoja kwenye Qur'ani inayothibitisha hivyo na kwenye hadithi sahihi za mtume inayothibitisha hivyo. Maana yake akishindwa kututhibitishia hivyo, huu utabakia kuwa ni uongo aliyokuja nao Ja'farul Barzanji usiokuwa na mashiko. Na mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake sahihi kabisa aliyosimulia al-Imam Muslim, hadithi nambari katika ukurasa nambari 12 hadithi nambari 7 kwenye kitabu chake, anasema mtume sallallahu alayhi wasallama yakunu fi akhiriz zamani, watapatikana katika zama za mwisho dajjaluna kadhabun, watu madajjali ambao ni waongo. Dajjal ni mtu anaochanganya haki na batil ili haki isidhihiri. Mtume anasema katika zama za mwisho watakuja hao, hao watu waongo. Sifa yao nini? Ya'tunakum min al-ahadithi, watakuleteni hadithi, bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, hadithi ambazo nyinyi hamjawahi kuzisikia wala baba zenu hawajawahi kuzisikia. Ewe Rasulullah, watuelekeza nini watakapokuja watu kutuambia mambo hayo? Mtume anasema fa iyyakum wa iyyahum, tahadharini na watu hao, la yudhillunakum wala yuftinunakum, wasikupotezeni wala wasikutieni katika fitna. Mtume anasema kuna watu watakuja na hadithi za uongo hatujawahi kuzisikia. Mmoja katika wanaovioni walioshirehesha sahih Muslim au mukaddima wa sahih Muslim anaitwa Muhammad Ali Adam al-Ethiopi. Muhammad Ali Adam anasema katika kitabu chake Qurratu Aini al-Muhtaj fi sharhi muqaddimati sahih Muslim Ibn al-Hajjaj juzuu ya pili ukurasa nambari 10. Anasema maana ya maneno ya mtume aliposema ya atunakum min al-ahadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Hawa watu mtakuja kuwasikia, wataleta hadithi hawa ambazo hamjawahi kuzisikia nyie wala baba zenu. Watu hawa maana yake nini? Asema ai bil ahadithi al-mukhtalaqa, wataleta hadithi zilizotungwa zilizozushwa, allati lam tunqal min masdarin sahihin, hadithi ambazo hazikunukuliwa kwenye chimbuko sahihi. Twajua vitabu vilivyonukuliwa hadithi sahihi za mtume sallallahu alaihi wasallam, kutubu sita twazijua vizuri. Yako wapi katika vitabu hivyo? Bukhari, Muslim, Abi Daud, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasa'i na wengine wote katika musnad zote hizo, ziko wapi maneno sahihi yaliyopokelewa kutoka mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kuthibitisha mambo haya?
Naomba niarudie tena kwa sababu nataka nijibiwe nukta baada ya nukta. Nimesema tatembea na nukta 30 hapa muda ukinitosha. Hizi ndo kwanza nne. Ya kwanza, Mtume sallam kaumbwa kwa udongo uliotoka kwenye kaburi lake. Ya pili, manabii wote wameumbwa kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ya tatu, lau kama si Mtume Muhammad pasingeli umbwa malaika wala sayari. Ya nne, lau kama si utukufu wa Mtume Muhammad pasingeli umbwa majini na wanadamu. Namuona rafiki yangu mmoja pala nantizama. Ndiyo mimi ulikuwa unaniona kwenye TV. Nukta ya pili, fi marhalati rahim. Tunaondoka huko sasa. Tunakuja wakati Mtume kashatoka huko, nuru ishatiwa katika pepo, ishamwaga mwaga majasho na majimaji, washaumbwa mitume. Haya, anasema mwenye kitabu hichi Al-Barzanji kwenye ukurasa nambari 77. Anasema wanudi ya fis samawati wal ardi bihamliha li anwarihi dhatia. Mwenyezi Mungu anasema pakatolewa tangazo mbinguni na ardhini kwa mimba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba ile nuru ya Mtume iliyokuwa imefichwa huko peponi huko miaka nenda miaka rudi imefichwa, sasa ishatolewa, ishaingizwa kwenye tumbo la mama Amina. Ehe, hilo tangazo limetolewa mbinguni na ardhini. Atakuja kutuambia mwamba wa miambani ile alikuweko Barzanji wakati huo au kayapata wapi maneno haya. Kisha akasema wakusiyatil ardu ba'da tuli jadbiha, na ardhi yote ikavalishwa baada ya ukame wa muda mrefu, minan nabati hulalan sundusia, ardhi ikavalishwa mimea, mimea hiyo ikawa ni kama nguo. Kisha wa ainati thimaru, hapa patamu sana hapa, anakumbuka vizuri ndugu yangu, wa ainati thimaru, maana mara anasema wa aniati thimaru la wa wa ainati thimaru, matunda yaliwiva. Kule kwenye YouTube tuliambiwa matunda yalifafanuliwa vizuri sana. Leo tuko uso kwa macho hapa. Tunataka na sisi tuonje hayo maembe yaliyowiva wakati huo. Wa aina atithimaru, matunda yaliwiva, wa adina shajaru, miti nayo ikasogea chini, liljani janahu, ili mchumaji akachume matunda yale wakati wa mimba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha anasema wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraish bifisahil alsun alarabiyya, na kwa sababu ya mimba ya Mtume wanyama wote wakawa wanazungumza tena kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Tuataka tusikie walisema nini wanyama hao kwa mujibu wa hadithi sahihi. Kisha anasema wa kharratil asratu wal asnam ala alwujuhi wal afwah, na masanamu yote yakaporomoka chini kwa nyuso zao yakiwa yashapata habari mimba, sio kazaliwa, mimba imeingia, masanamu yote yakaanguka chini. Watabasharat wuhushu albashariki walmagharib wadawabuha albahariya, na wanyama wote sisimizi paka kunguru wa mashariki na magharibi wakaenda huko kupeana habari kwamba mimba, mimba sio kashazaliwa, mimba imeingia. Sasa hapa najenga nukta tano, naomba nimalizie. Nukta ya kwanza, aje atuthibitishie Ibn Taymiyyah huo wito uliotolewa mbinguni na ardhini umetajwa wapi kwenye Qur'ani au hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, au kama majazi ndio tumekutana hapa leo kuchambua majazi. La kwanza hilo. La pili, ardhi iliota majani yote wakati ilipoingia mimba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, twataka hadithi sahihi kama majazi, twasubiri. Tatu, matunda yaliwiva, hii twashajua ni majazi, ila tu nitaka leo tuiogelea hapa, tushajua washatuambia majazi. Nne, wanyama wote walitamka wakati huo, tunataka tujue kama majazi, ndio tuisubiri hapa. Tano, wanyama wote wa baharini na wa nchi kavu walikuwa wakizunguka wakienda kupeana habari huku na kule. Hii nukta nimeizungumza haraka haraka kwa sababu ya dakika tano nilizoashiriwa na kwa sababu tushaifafanua sana. Nikijumlisha nukta tano hizi nilizozitaja hapa na zile nne nilizozitaja mwanzo, ndugu yangu ana nyundo tisa anatakiwa kuja kudhibitisha kwa mujibu wa Qur'ani na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitabu vya wanaovioni ambavyo yeye ananukuu maneno hayo. Narudia tena nukta tano za mwisho. Ya kwanza, huo wito uliotolewa mbinguni na ardhini ulisikilikana. Ni wito gani kwa hadithi ipi? Pili, majani yaliota kwenye ardhi yote baada ya ukame wa muda mrefu. Tatu, matunda yaliwiva na miti ikainama chini.
Nne, wanyama walitamka kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Tano, wanyama wa baharini na wanchikavu walikuwa wakizunguka wakienda kupeana habari huku na kule. Hizo ni jumla ya nukta tisa ambazo tumsubiri Ibn Taymiyyah, Mungu amhifadhi aje azijibu nukta hizo. Ni shemegi yangu, kwa hiyo msio na wasiwasi. Nukta ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumbwa kwa udongo uliotoka wapi? Kwenye kaburi lake. Nukta ya pili, manabii wote waliumbwa kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya tatu, lau kama si Mtume Muhammad pasingeumbwa sayari wala malaika. Nukta ya nne, lau kama si utukufu wa Nabii Muhammad pasingeliumbwa majini wala wanadamu. Nukta ya tano, kuna wito ulitolewa ulitangazwa mbinguni na ardhini wakati ilipoingia mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya sita, ardhi yote hii iliota majani kwa sababu ya mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya saba, mimea yote matunda yaliwiva mpaka miti ikainama chini kwa sababu ya mimba. Nukta ya nane, wanyama wa Makureishi pale, ngamia, mbuzi, walikuwa wanazungumza kwa lugha ya Kiarabu wakasikilikana. Sijui nani aliyesikia maneno hayo alafu akawa hajafa bado, lakini atatuambia leo Ibn Taymiyyah. Nukta ya tisa, wanyama wa baharini na nchi kavu walikuwa wakiipeana hizo habari. Naam, nadhani tumeweza kusikia hoja hizo kutoka kwa Sheikh Mohamed Nasr Bacho, na Sheikh Sabas al-Kubra amezisikia hoja zake, ambaye ni shemeji mtarajiwa, na kuna ahadi ambayo Sheikh aliahidi kama atajibu hoja moja moja tampa zawadi ambayo hajawahi kupewa. Sheikh Sabas al-Kubra akasema zawadi ambayo sijawahi kupewa ni dada yako kilipa ni muoe nikiwa shemeji yako, zawadi hiyo itanifaa sana. Lakini pia nakukumbusha sasa, niko kuja Zanzibar, uliniahidi nitakuletea kitabu, naomba pia ukumbuke uliniahidi. Ila kama umesahau utakusamehe, lakini ukifika Zanzibar niletee kitabu ulichoniahidi. Ahadi ile. Kwa baada ya kusema haya, mimi narudi mezani kwa Sheikh Sabas al-Kubra aweze kujibu hoja. Na tumesema mjadala wa kielimu, kwa hiyo inshallah mtulie tuweze kusikiliza. Kabla ya alafi Sabas al-Kubra kuingia na kuvunja hizo hoja ambazo amezitoa alafi Muhammad Nasr Bacho, ningeomba kidogo kushauri na ikiwezekana tulifanye kazi. Tuweke usirias fulani katika hii nipashi. Na kwa nini nasema usirias? Nikiwa mwenyekiti na nahisi mwenyekiti mwenza hapa atakubaliana na hilo, nataka huu shemeji ufanywe nje ya nipashi. Hapa watu wapate ilmu, wapate kile ambacho wamekijia. Watu wamefunga safari, wametoka walipotoka kuja kupata ilmu kuhusiana ishu ya mahusiano na ushemeji. Kwa hiyo alaf Muhammad Nasr pamoja na alaf Sabas al-Kubra, naombeni haya mazungumzo yao baada ya nipashi, na insha Allah ikilazimika na sisi tutahudhuria kwa hiyo shughuli. Asante. Asante. Sawa kabisa, insha Allah. Sheikh Sabas al-Kubra, dunia inakutazama sasa hivi, yafundisha insha Allah kuhusu al-jannatu wa na'imuha sa'atun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alayhi. بسم الله الرحمن الرحيم أبتدئ الإملاء باسم الذات العليا مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولى يا رسول الله طيب نفسك بطائفة بعوا إلى الله أرواحا وأبدانا قادوا سفينة فما ضلوا وما وقفوا وكيف لا يا رسول الله وقد اختاروك ربانا فصل وسلم على نبيك الكريم محمد وعلى آله وصحبه الكرام وبعد. إخواني نغزانغو أما حكيكا بعد أن نشكر الله سبحانه وتعالى
na kumuomba Allah ziada za rehema na amani ziende kwa mpenzi wetu bwana mtume Muhammad. Ni muda mchache sana ambao tumemaliza kusikiliza maneno mazuri ambayo yamezungumzwa na Sayyid Muhammad Nasr Bacha, namna ambavyo ametabahari pakubwa. Na mimi wakati nazungumza nilikuwa makini sana, namfuatilia nukta kwa nukta, lengo nione ile mizani ya ilmu nzito ambayo niliwaahidiwa kwamba nitajengewa nukta kwa ilmu nzito kabisa. Lakini kwa bahati mbaya sana, mizani ya ilmu ambayo nilikuwa naitarajia sikuiona. Nimeona uzito wa kilo moja katika kilo 100 nilotarajia. Sasa tunaingia katika hoja. Ndugu zangu, naomba utulivu kwa sababu dakika zangu ndo zipo, tuzilinde inshallah. Katika jumla ya maelezo ambayo shekhe ameniuliza natakiwa nijibu hoja, na wakumbusheni hii ni niqashul ilmiya. Watu wamesafiri kuja kuchukua ilmu, kusikiliza ilmu. Kwa kuwa niqashul ilmiya maana yake nukta yoyote ya kiilmu haitakiwi kuachwa ifanywe kazi ili majibu yawe mazuri, watu wapate faida. Na katika hili basi naombeni utulivu, mvune faida. Aqbilil haqqa walau kana min aduwin ba'id wa bighidil batila walau kana min habibin qaribi. Lengo langu ni kwamba tuwe makini, tutulie kusikiliza mambo ya kiilmu, na ikiwa ni haki na kushauri uipokee hiyo haki, hata kama anayezungumza ni adui yako tena wa mbali kabisa. Na uichukie batil hata kama anayesema ni habibi tena wa karibu. Kwa hivyo katika haya ambayo nimependa kuanza nayo, nina maana hii, maana yangu ni hii ya kwamba maana yangu ya msingi ni kwamba katika dakika zangu 20 nimeambiwa nijibu hoja, na mimi niko tayari kujibu hoja tena kiilmu kabisa kabisa kabisa. Lakini kwa sababu ni hoja za kielimu na tupo kwenye uwanja wa elimu, naomba niseme kitu kimoja. Saidna Muhammad Nasr Bacho Said ameeleza katika ujenzi wa hoja yake kwamba Said Jafari Barazanji ni muongo, na ndio akajenga nukta hizo ambazo mmezisikia. Kwa kuwa tuko ndani ya uwanja wa elimu, aliposema Jafari ni muongo, watu wa elimu wanasema ikhtassa ala al-hukmi, yani amekwenda kuhusisha hukumu ya kwamba amemhukumu Jafari kuwa ni muongo, ikhtassa ala al-hukmi. Kama ilikuwa haifahamiki hiyo, naomba muelewe. Unaposema fulani ni muongo, jambo la kwanza ifahamike, umefanya ikhtisasun ya hukumi, yani umempeleka katika hukumu. Na ikiwa hivyo ndivyo basi, tunakuja katika hoja kwa mujibu wa wanawazuoni wenyewe. Ikiwa ikhtisasul hukmi imepatikana humu ndani kwa kusema Jafari ni muongo, wanasheria wanasema Saidna Sabbas al-Kubra ad-Dishti, hii mnayo hii, mimi ni Dishti pia inaongezeka, ni Sabbas al-Kubra ad-Dishti, mwijue hiyo Dishti tunaye hapa. Wanasema watu wa sheria wanasema kabla haujamjibu hapo kuna masala ya kisheria, kwa sababu msingi wa mazungumzo yake umehusisha hukumu. Kwa hivyo watu muelewe, isiwe rahisi kusema tujibu tu, jibu jibu, ah si ni kasha ya elimu. Maana yake amehusisha muhimili wa sheria unapohukumu fulani muongo, hapo tayari watu wa sheria wanasema naam, tupo na sisi hapa. Sasa katika nukta alizojenga watu sheria wanasema hapo kuna masala manne, lazima haya yatangulie, na ilikuwa ingetakiwa haya aseme yeye, atangulie kuyaweka yeye, haya ndio majibu yao mazuri sana. Watu sheria wanasema hapa kuna masala manne wajib lazima yatazamwe, nayo ni mahkumun fihi,
ثم محكوم عليه ثم الحكم ثم الحاكم. tunakuja katika masuala ya msingi hapa. محكوم عليه ni nini? محكوم عليه maana yake ni kile kinachohukumiwa. Kile kinachohukumiwa katika hoja alizojenga mahkumu na alehi ni vitu vingapi? Ni vitu viwili. Moja ni kitabu cha Maulidi Barazanji. Lazima muelewe kwa sababu masala kielimu haya kwamba lazima unapozungumza kwanza ijulikane mnazungumzia nini. Watu wa sheria wanasema amehukumu, na baada ya hukumu maana yake kwa mujibu wa sheria inasema lazima mtazame mahkumun fihi kwanza ni nani, watu mfahamu. Mahkumun fihi ni vitu viwili. Cha kwanza ni kitabu cha Maulidi Barazanji, ndicho ambacho kinahukumiwa hapa, kimetosema uongo ndani yake. Moja. Pili ni maneno ya Saidna Jafari Barazanji, ambaye yeye ndio ambaye ametuhumiwa, amehukumiwa na Said Muhammad Nasorbacho, amesema uongo. Watu wa sheria, muhimili wa sheria, unasema hivi viwili ni mahkumun fi, ambavyo watakiwa lazima viangaliwe. Kisha baada hapo wanakuja mahkumun alayhi. Mahkumun alayhi kwa mujibu wa ilmu ni huwa sahibu an-nizaa, maana yake ni yule ambaye aliyeleta huo mzozo ni mahkumun alayhi. Tuko ndani ya tukio jambo letu lilikuwepo. Mahkumun alayhi ni Jaafari Barzanji, ndio ambaye anayehukumiwa na huo uongo. Sheria inataka inazingatia ile jambo lazima liende katika utaratibu wake, kwa sababu hii ni kashfu ilmiah. Na wakasema katika hili tunakwenda moja kwa moja kwa kutokana na muda ambao tuko nao katika nukta hii. Wale ambao mnasimu mnaweza mkaandika ili mpate pia faida kuelekea hoja yangu ya msingi, ambao tayari majibu nitamjibu kwa sababu nina muda mwingi mimi. Dakika zangu ziko 20 za kwanza na ziko nyingine na tutajibu hoja, kila nukta itakufikia inshallah. Nendeni katika simu zenu ili mpate mahali ushahid katika uwanja wa dawa. Nendeni mkaandike hivi ili mjue haya ambayo nazungumza yana maana. Andikeni hivi: kanuni ya sheria ambayo inasema hal mabuni ala khatai fahuwa khata, hivi kilichojengwa katika makosa na chenyewe kinapewa hukumu ya makosa. Andikeni hiyo, mtaiona. Wa alayhi nasema lianna kullu ma buni ala muqaddimati fasida yantaju anhu nataiju fasida wa ma buni ala muqaddimati sahihat antaja natijada sahihata antaja natijata sahihata. Wataalamu wanasema chochote ambacho kimejengewa katika mukadima mbovu, mukadima mbaya, mbovu usiofaa, yantaju anho nataijun fasida, hicho kitu kinapewa hukumu ya kuwa ni kibovu kama kilivyojengewa msingi mbovu. Wama buni ala mukadimati sahihati antaja natijatan sahihata, na kile ambacho kimejengewa katika mukaddima uliokuwa salama sahihi, basi kinapata hukumu ya usahihi kama msingi ulivyokuwa. Katika hili ndugu zangu, katika hili tunakwenda kutazama kitabu, tunakwenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Dr. mwana wa zoni, ambaye yeye ndugu yangu anamwafiki na ndio ambaye anatengeneza hoja yangu mimi na kujibu majibu yangu ya msingi, naandaa mazingira mazuri ya kujibu hoja yangu. Kitabu Qawaidul Fiqhiyah li Sheikh Muhammad ibn Uthaymeen ibn Salih al-Uthaymeen. Naona hapo tunaelewa vizuri hapo. Kitabu hichi ni chapa ya mwaka 2008 cha mwezi wa 10 na tarehe 15, kina jumla ya sahifa 93. Kitabu hichi Al-Uthaymeen anasema katika kanuni alizoweka, kitabu hichi amekiandika katika mfumo wa beti kama mashairi, na kila beti moja ni mlango katika milango ya hukumu. Kitabu hichi kina beti
68, 186, 186 zile beti zake ambazo alizoandika Saidina Al-Uthaymeen. Ukija beti nambari 84, kuna mlango wa hukumu ambao anazungumza, anaelekeza kuna kweli tukio ambalo tuko nalo hapa katika inakashi yetu. Anasema katika beti nambari 84, anasema wahkum likulli amilin biniyatihi wasdud ala almuhtali baba hilatihi. Maneno haya anazungumza Al-Uthaymeen kwamba mtu yote ambaye atahukumu kumhukumu mtu amhukumu biniyatihi, kwa nia yake. Wasdud, akasema Al-Uthaymeen, na uzuie ala almuhtali, kwa mtu yote ambaye ataleta ujanja, uzuie ujanja wake, zuia kabisa, kwamba anayehukumiwa lazima ahukumiwe kwa biniyatihi. Wahkum likulli amilin biniyatihi. Beti hii Al-Uthaymeen akaiwekea kanuni yake ndani ya kitabu hicho, kanuni nambari 35. Al-Uthaymeen akasema anna likulli amilin manawa. Al-Uthaymeen akasema kila aliyetenda lazima ahukumiwe kwa kile alichokusudia katika utendaji wa hicho ambacho umetenda. Na Uthaymeen akafahamu ya kwamba wanaweza wakaja watu wakasema, ah, shekhe alimaanisha matendo. Al-Uthaymeen akasema wal amalu yashmulu qawlan wa fi'la. Akasema alipozungumzia amal ilikusanya matendo na maneno. Akasema wa hadhi alqaida hiya hukm ala al-insan biniyatihi. Na hii ndio kanuni ya hukumu ya mwanadamu, kwamba hukumie kwa nia ambayo aliyotenda. Maana yake ni kwamba kabla ya kujibu hoja ambayo umeiona mbele yangu kwamba Jaafari amezungumza uongo huu, kwa sababu mahalu nizaa ni maneno ya Jaafari, maneno aliyoyaongea Jaafari, watu wa sheria wanaelekeza kwamba kabla ya kuzungumza uongo wa Jaafari, jambo la kwanza itazamwe aliyezungumza sahibu nizaa alizungumza haya maneno yake kwa lugha gani, akawa amepata kujenga hiyo sheria ambayo hukumu ambayo yeye amemhukumu. Cha kwanza lazima angalie makasidu alikusudia. Kwa mujibu wa Al-Uthaymeen anasema wahkum likulli amilin biniyatihi, kwamba hukumiwe kwanza amili ambaye ni sahibu an-nizaa Jaafari, ahukumiwe kwanza kwa nia yake alikusudia nini. Kwa hiyo basi, kabla ya kujibu hoja ambayo tayari iko mbele yangu, tumeweka utaratibu mzuri ambao unatengeneza nikashi yetu ipendeze na iwe nzuri, kwa maana nikashi ilmiya. Maana yake ni kwamba anatakiwa kwanza atoe almanium ambaye ni kizuizi, aje aeleze kwamba Saidina Jaafar Barazanji alipoyazungumzia hayo makasidi yake ni yepi. Na njia ya kufahamu makasidi ni njia mbili. Moja, watu wa sheria wakasema aidha awe amemuuliza Jaafari wakati anasema alikusudia nini katika yale maneno, alafu kisha ndio ipatikane fursa ya kutoa hukumu kwamba huyu ni muongo. Jambo la kwanza iwe alimuuliza Jaafari, na kama hakumuuliza, jambo la pili lazima aje aoneshe nini, masaliki au dawabit au kawaid ambazo yeye alipita na ndipo akajenga hiyo hukumu. Mimi niko tayari kujibu hoja hizi zote kabisa pasipokuwa na shida. Msingi ni kwamba lazima nikashi hii imepewa anwani nikashul ilmiya, na hizi ni kanuni za wana wa vioni tena wa sheria. Basi wautengeneze huu munakasha wetu uwe munakasha mzuri, ufate misingi taratibu za sheria. Ndio maana tukasema kwamba muhimu Ibn Uthaymeen kaeleza ni lazima kwanza anayehukumiwa ahukumiwe kwa kufata makasidi au nia yake. Kwa hivyo jambo la kwanza naomba aje aelekeze kwamba makasidi ya Jaafari yalikuwa ni yepi katika hayo maneno ambayo yalizungumza, mpaka yeye akapata kujenga nukta za kwamba Jaafari ni muongo. Hili ni jambo muhimu ambalo likiwa sawa sawa majibu yatakuja kupatikana. Jambo la kwanza na sehemu ya nukta yangu ya kwanza, naam. Na kwa watu wa sheria wameeleza, na wao ndio ambao wanasimamia hii nikashi, kwa sababu amezungumza Jaafari ni muongo. Ukizungumza Jaafari ni muongo, maana yake tayari umehusisha mlango wa sheria. Nukta yangu
ni kwamba anatakiwa aje aoneshe msingi wa sheria unavyoeleza kwamba makasidi ya Jaafari alikusudia nini ili yeye aweze kumhukumu, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya hukumu mpaka itoke makasidi ya yule ambaye aliyezungumza au aliyefanya. Nadhani hii nukta yangu ya msingi, cha msingi pawepo sawa sawa hapa, kwa sababu pia hii ni kanuni ya kisheria inasema idha zala almani'u aada almamnu'u. Kwa maana yake ni kwamba almani'u, kizuizi hapa wanawazuoni wameweka ni ile hukumu kwanza ya Jaafari, ilifata taratibu na sheria, alihukumiwa Jaafari kwamba ni muongo kwa misingi ya makasidi yake. Hili kwanza aliweka sawa sawa, akiweka sawa hili hapa, maana yake anakuwa ameondoa almani'u wa aada almamnu'u, nikashi inaendelea kuwa nzuri kabisa. Naam, inshallah. Inshallah, kama tulivyotangaziwa nikashi ya elimu, tunahitaji elimu isije kabukabu tu. Kwa hiyo mwenyekiti wangu alitokazia hapo mwasilishaji wa hoja kwamba Jaafari ni muongo, yeye ameenda kuhukumu moja kwa moja bila kupitia mlango wa sheria. Kwa hiyo mwalimu wangu anachotaka hapa, kabla hajajibu hiyo hoja, kwa sababu mjenga hoja alienda kutoa hukumu kabla ya kumuuliza aliyeileta hiyo hoja, kwa maana tuambie alisikia anasema, au kama hajamsikia anasema, kwa hukumu za kisheria ili aonekane ni muongo kwa sababu ameshamhukumu, ametumia kigezo gani cha kisheria cha kuweza kumhukumu moja kwa moja? Aliyakuwa sheria ya kutoa hukumu hajaiweka wazi ili Jaafari aonekane ni muongo. Kwa hiyo mwenyekiti wangu na mwalimu wangu anachokihitaji hapa, kwa mujibu wa mapitio ya Sheikh Al-Usaimini, kwa hiyo ni Sheikh ambaye anatualika kwa upande huo huo ambao walikataa bali za jingani, amemsikia anasema makasudi yake msemaji ili aweze kutoa hukumu. Kwa mwenyekiti. Naam, shukrani. Kwanza kabisa, kabla ya kuendelea, munakash una taratibu zake, na tulisema ili hema ambalo wapo wenye kutoa hoja au wenye kuwasilisha mada ni hema ambalo halitakiwi mtu mwingine yoyote kukaa. Najua baadhi yetu wanakimbia jua kule, lakini tusivunje sheria. Kama tulikubaliana hivi, basi naomba kila ambaye si muhusika, maanake si mtu wa mwana, si mwenyekiti wala sio timekeeper, arudi mahala ambapo anatakiwa kukaa. Hilo ni moja. Lakini la pili, tukirudi katika mada, kwanza nikumbushe sisi wenyekiti tunasimamia nidhamu ya hii nikashi moja na sisi kuhusiana na hii nikashi, sawa? Sasa kwenye hilo, lakini nikumbushie alafi sabasi mkubwa ya kwamba yule ambaye aliwasilisha hoja alikuja na maswali na akaeleza kwamba kuna hoja tisa ama vipengele tisa anataka kujibiwa. Sasa walillahi alhamd tutazungumzia, na wasikilizaji watakuwa ni mawashahidi wa hili, sawa? Sasa kuna hoja ambayo kaijenga kuirudisha kwa Dr. Muhammad Nasr Batu. Mimi napenda nimrudishie yeye maiki ajibu kile ambacho alafi sabasi mkubwa ametaka kujibiwa, ili tupate majibu ya hizi hoja zetu ama vipengele vyetu tisa. Na tukumbuke jamani, tulizungumza kama ni nikashu la ilmiya. Sasa kama ni nikashu la ilmiya, wanawazuoni wanatufahamisha ya kwamba al-ilmu huwa maarifatu al-haqi bi dalili. Elimu ni maarifa ya kuitambua haki kwa dalili, si vinginevyo. Na kuna wanazuoni ambao wanategemewa, tunawazingatia. Nikirudi nyuma kidogo, nakumbusha tuliwahi kuzungumza kwamba hatutumii Wikipedia wala hatutumii si YouTube kutafuta majibu kuhusiana na dini yetu. Sisi kama tunatumia YouTube tunasikiliza mashekh, maana yake tunatafuta dalili. Shekh anazungumze, lakini tunataka dalili ya kile ambacho anazungumza. Sasa alafi alizungumza hapa hukumu za kisheria, akasema tuende
sijui YouTube, tuulize swali YouTube, lakini hatuambie kwamba ni kitabu gani hicho ambacho tunaelezea, ama sheikh gani kazungumza na yeye mashiko yake ama maelezo yake ni yetu. Kwa hiyo moja kwa moja bila kupoteza muda anajaje na mashallah. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda, anasema alafi sabasi bulkubra alitoa kawaidul fiqhiyya cha Uthaymeen. Naam, shukran. Sasa moja kwa moja tumkaribisha Dr. Muhammad Nasir Bati ajibu kile ambacho alitakiwa kujibu na ndugu yetu hapa. Naam, bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. ndugu zangu, nilikuwa wakati nasubiri ndugu yangu amalize kuzungumza, natarajia leo hapa bahari kubwa ingetumika katika kuogelea hoja hizi, na hizi ndo kwanza 9 na kwenda mpaka 30 insha Allah. Sasa nitegemea sana ndugu yangu atakwenda huko. Sasa amekita sana muda wote kwenye kuzungumzia, wapi tumepata, tumepita pita wapi, kwa hukumu gani mpaka tukamtuhumu Barzanji uongo, ama sivyo? Si ndio hoja hiyo msingi? Ukisoma vitabu vya nahwu vidogo tu, kuna msemo unasemwa kwenye kufundishwa matumizi ya kad, husemwa kad yasduqul kadhubu, ama sivyo? Na kinyume chake kad yakdhubu asduqu, au vipi? Huenda mtu mkweli ikatokezea akafanyeje, akasema uongo, na muongo naye huenda ikatokezea akafanyeje. Sasa kuna hoja hapa. Mimi nilisema kwamba jamani, Barzanji shekhe mkubwa tusije tukamuitakili vibaya. Ama sikusema hivyo? Nimesema kwamba huyu ni shekhe, twajua amefanya juhudi yake katika Uislamu. Lakini kwa vile kuna mambo ameyakosea, twataka kuyarekebisha, ndio tumekutana hapa. Ama vipi? Sasa sisi nahnu nahkumu bidh-dhahir wallahu yatawalla as-sara'ir. Sisi twahukumu ile dhahiri. Maneno haya ni maneno ya uongo. Sasa msemaji nia yake kakusudia kumsifu mtume, kakusudia nini, hayo atajua mwenyewe. Lakini msaidie ndugu yangu, fungua kitabu cha Barzanji ili ujue mmepita wapi. Nasema hivi, naomba mwenyekiti unilinde, naomba mwenyekiti unilinde. Wewe uliko ukiniona kwenye TV tu. Fungua kitabu cha Barzanji kwenye ukurasa nambari 142. Barzanji anasema hivi. TV inadanganya ndugu zangu, leo ni live leo. Anasema hivi, wa min fadil idahi aqsa nihayatin laqad ablagha al-imla'u warida rabbani. Na kurejeshea kipigo ili ujue nimeyapata wapi maneno haya. Barzanji, kwa nini nasema amesema uongo? Maneno haya mwenye Barzanji hapa, nina kitabu hiki kinaitwa Madarijus Su'ud. Madarijus Su'ud ni sharhe ya Muhammad Nawawi aliyosharhesha maneno ya Barzanji. Akitaka hivyo, mimi nataka kujenga hoja mpaka nifike 30. Maka hii si nukta msingi, Allah inatumia dakika zangu lakini nimkinaisha. Mwenye Barzanji amesema hivi, na kufikia hapa imefikia upeo fadfadil idahu aqsa nihayatin laqad ablagha al-imla'u. Kwenye maneno haya laqad ablagha al-imla'u, imefikia ile imla'i warida rabbani. Muhammad Nawawi akisherehesha haya maneno anasema katika kitabu chake, wa hadha yadullu ala anna al-muallif akhadha hadhihi sira min kutubi shatta. Haya maneno haya yanajulisha mwenye Barzanji kachukua haya aloandika humu kwenye vitabu tofauti tofauti. Kwa hivyo mimi nimejua kwamba haya aloyasema humu ni uongo. Nikuonyeshe. Yaani nilikuwa nataka haya yote yani yatoe ni yazungumze, lakini wallahi wala si yatoe kwa hali hii. Hivi vikaratasi vile vitatu. Haya yote haya Barzanji haya.
Sasa ili tuende sawa sawa, ili tuende sawa sawa, ili muthibitishe kwamba haya aliyozungumza kayatoa kwenye vitabu tofauti tofauti kwa majibu maneno yake. Sisi wala hatuhukumu nia yake. Yeye na Mola wake ashakutana huko. Tuko hapa kujadili. Hichi alichokisema ni kweli jamaa? Manabii wote hawa wameumbwa kwa nuru ya mtume na mtume ameumbwa kwa udongo uliotoka kwenye kaburi lake? Mbona kuna baadhi ya vitabu vyenu nyie vinasema mtume kaumbwa kwa udongo wa pale? Sikutaji, nataka usaje wewe. Jambo la pili, mbona kuna vitabu vyenu vinasema ule udongo ulipotiwa kwenye mto wa peponi, yale maji yaliokuwa yanachuruzika hawakuumbwa manabii, kuna kitu ndo kimeumbwa kwa maji yale? Mbona uongo mwingi hapa? Sasa sikutaji ili usije ukagelea kwenye nukta zangu. Bado nasema wewe unsubiri mimi niseme na wewe ndio useme. Naomba niendelee katika nukta zangu. Uongo wa Barzanji tunautoa kama hivyo. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, nimefika kwenye nukta 9. Sawa sawa, napachika gia, tunakwenda mbele. Nukta yetu ya 10 katika uongo wa Barzanji. Mwenye kitabu cha Maulidi al-Barzanji, afwan, dakika moja. Mwenye kitabu cha Maulidi al-Barzanji anasema hivi. Tunaondoka hapo jamaa, sisi hapa tumekuja kusoma leo. Hapa hakuna huruma. Hapa hakuna huruma. Nimekuja kusomesha watu ili watu waelewe haya mambo ni mambo ya uongo. Na naomba mwenyekiti na kuomba na ruhusu shekhe yoyote katika mashekhe waliokuja kumsupport Sabas anayeweza kujibu hizi hoja asogee hapa. Na ruhusu hilo. Anasema hivi, falamma ana awanu maulidihi alkarim, ilipofika wakati wa kuzaliwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wahana maqdamuhu sharif, ikafikia wakati mtume asogee asharifa al-adhim asogee duniani, saha shawushul isharati bil bisharati li ahli al-ardh ajma'in, ikasikikana ikainuka juu sauti ya ishara kwa watu wa ardhi wote. Sauti hiyo ya ishara ikasemaje? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Inda dhalik, hapa ndo hoja sasa. Inda dhalik, wakati huo, wakati mama yake mtume anapigwa na uchungu anataka kumzaa mtume, sikiza uongo huu. Inda dhalika, wakati huo, haffat bi amina bi ummihi amina almalaikatul abrar, malaika wakamzunguka mama yake mtume. Nyie makameramen sogeni, mimi nataka kusomesha sana hawa watu wa maulidi hawa ndugu zangu hawa, sogeni nataka wanione bwana. Ewa Yusuf Diwani, mtizama, anasema hivi. Inda dhalika, wakati huo, ondosha ile buku bwana. Malaika wakamzunguka mama yake mtume, ehe, walitahjubuha, wanamzibaziba bi ajnihatiha, kwa mbawa zao, an ayunil aghyari, kutokana na macho ya watu wenye wivu. Malaika wanamziba mama yake mtume. Sikiliza uongo huu. Sasa hili swali ndugu yangu ndio litakiwa yeye ajiulize. Kabla hujaniuliza mimi umejuaje kwa Barzanji ni muongo, ulitakiwa ujiulize yeye kayapata wapi haya? Fawakafa an yaminiha, akasimama kuliani kwa mama yake mtume, Mikailu. Sikiza alivyokuwa na ujasiri, ataja mpaka majina. Kuliani alisimama Mikail, wa baina yadaiha, na mbele yake Jibrilu, akasimama Jibril. Kisha alivyokuwa hodari Barzanji ana kumbukumbu nzuri, anakumbuka mpaka maneno aliyosemwa, asema walahum zajalun bitasbihi wattaqdisi wattahlili lilmalik aljalil. Tena wale malaika wakawa wanasema pale, subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar sallu ala nabi. Haya mama yake mtume hapo anataka kuzaa, malaika wale tatasbihi pale wamemzunguka. Kisha wa aqbalatil hurul ainu ila ummihi, wakatoka wale mahuru al-ainu wale wakatoka peponi wakaja kwa mama yake mtume al-karima, tubashiruha, wanampa bishara, wanamwambia tubashiruha bi annaha min jami'il makhawifi amina, usiwe na wasiwasi wewe kutokana na hizi hofu zote ushapata amani. Sasa hapa najenga hoja ya 10, uje utwambie ni wapi amenukuu Barzanji
kwamba malaika walikuja wakamzunguka mama yake mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mama yake mtume anamzaa. Tunataka hoja ya kwanza hiyo inayothibitisha walimzunguka. Hoja ya pili, huumpangilio kwamba mmoja alikaa kulia, mwingine akakaa mbele, mwingine akakaa wapi. Hiyo ni ya pili hiyo. Tatu, dalili yenye kuonesha kwamba pale walipokuja wakawa wanaleta tasbihi, subhanallah, alhamdulillah. Hiyo ni dalili ya tatu, impatikana wapi. Dalili ya nne, wakaja baadaye wale alhuru alainu wakampa bishara mamake mtume, usiwe na wasiwasi kwamba hapa utazaa kwa salama na amani. Hizi ukizijumlisha na zile tisa zitakuwa ni 13 ambazo zinajumuisha mjumuisho wa hoja 30 nilizokuambia nitazijenga hapa. Ukijibu moja una zawadi nono hapa. Kwa hivyo narudia tena mwenyekiti wangu, dhibiti. Hoja yangu ya 10, alete dalili malaika walikuja kumzunguka mama yake mtume. Pili, ya 11 hiyo, walimzunguka kwa utaratibu huu, Mikail alikaa kulia, Jibril alikaa mbele. Tatu, wakawa wanasema maneno haya, subhanallah, alhamdulillah. Maka katumia neno zajal. Zajal kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu ni rafu sauti, ni kunyanyua sauti kwenye jambo. Jambo la mwisho na la nne, walikuja mahuru lain wakampa bishara pale. Hizo ni hoja, ukijumlisha zitakuwa ni 13. Mimi nakwenda mbele, nataka hawa watu wajue kwamba mundani mna uongo na nyinyi hamwezi kuutetea. Sasa mimi nataka tu niambie kwamba hapa hapo pana balagha, hujaelewa. Ni kuonyeshe kwamba hata hiyo balagha nyinyi hamjui. Tuende mbele. Walamma tamma min hamlihi ala rajihi 9 ashhurin qamariyah. Najenga hoja, nimefika 13 jamaa, muhesabu vizuri. Ilipofika kwa kauli yenye huo, hizo hoja nilizozitaja hapo nyuma ilikuwa ni kurasa sijataja 34 na 35. Sawa sawa, kuanzia hoja namba 10 mpaka 13. Akasema walamma tamma min hamlihi shaharani, ilipotimia walamma tamma min hamlihi ala rajih 9 ashhurin qamariyah, ilipotimia miezi 9 ya qamariyah, wa ana lizamani an yanjali anhu sada, ukatimia muda mtume adhihiri kuja duniani. Sikiza uongo huu. Hadhara ummuhu lailata maulidihi asiya wa maryam fi niswati min alhadirati alqudsiyah, mamake mtume akajiwa na Mariamu mama yake Nabii Isa na Asia mke wa Firauni pamoja na gurupu la malaika mahurul ain waliotoka peponi. Kisha wa akhadhaha almahadhu fawaladathu sallallahu alayhi wa sallama nuran yatalala usanahu. Nilimsikia pisha hapo, wewe nataka nimuone Yusuf Baranje. Ah, sogea hivi. Nataka nimuone Yusuf Diwani. Hii utakuja kumsaidia kujibu. Alisema kuna majazi hapa kwa nguvu. Mimi nataka hizi majazi leo nzisikie. Hizi majazi nzisikie vizuri leo. Hii majazi ipo au ni majahazi haya? Sio majazi tena. Tunataka tuyasikie hapa leo. Hii ni hoja ya 14. Tupe ushahidi kwenye vitabu. Mama yake mtume wakati anazaa alijiwa na Asia yule mke wa Firauni pamoja na Mariamu mama yake Nabii Isa. Haya maneno haya anayazungumza mtu hana wasiwasi. Sasa kama ni majazi, ndio tuko hapa leo. Ni majazi kweli au nyi hamjui majazi, mnabahatisha bahatisha? Hiyo nukta ya 14 hiyo kwenye ukurasa nambari 77, kwenye ukurasa 78 79. Na kwenda mbele tena, nukta ya 14 hiyo, tunataka Asia na Mariamu walikuja pale. Nukta ya 15, 16, 17, 18 na 19 tunaitoa katika ukurasa nambari 12 wa kitabu cha Barzakh. Anasema wa kharrat li maulidihi, sikiza vizuri, anasema alipozaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam yakaporomoka chini al asnam, masanamu yote, min a'la al majalis, kutoka nafasi za juu, khudhu'an wa dhulla, kwa unyenyekevu na udhalilifu. Masanamu, uongo, yaliporomoka chini kumnyenyekea bwana mtume kaingia duniani. Sikiza vizuri, wartajja iwanu Kisra wa huwa jalis. Kisha vile vile zile nguzo, nguzo za palace, ikulu ya Kisra, zikatetemeka katika baadhi ya maeneo. Tutamwona ataja vitanda vile
vikatetemeka vikageuka kama mtu alikuwa kalala kitanda kimegeuka huku kisha akiamka asubuhi ajikuta kitanda kishageuka huku. Ni tatizo mtume kazaliwa huko Maka. Asema tena mwenyewe aliyakuwa amekaa fa'adama alqaum nutqan wa aqla, watu walioko pale waliona ile mambo wakapoteza akili ikawa hawajifahamu na maneno hawajui wanasema nini. Kisha anasema wa khamidat naru farisa, na ukazimika moto uliokuwa unaabudiwa na wafursi. Watabaddada minhum jam'an wa shamla, ule moto ule ukachawanyika kwao wao. Anasema sikiza uongo huu, wazukhrifatil jinanu, hapa ndio mahali shahidi anasema wazukhrifatil jinanu, siku mtume anazaliwa pepo ikapambwa. Uko peponi huko, watu walikwenda kushuhudia kuna decoration inapambwa. Nini? Mtume huzaliwa leo. Eh jamani, tatibuni basi. Wazukhrifatil jinanu lailata maulidihi, siku ya kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi pepo zikapambwa pale. Watala alhaq wa tajalla, na Mwenyezi Mungu mwenyewe akatokeza kwa watu na akadhihiri au kwa viumbe wake. Wanada tilka inatu min jamii aljihati, na viumbe vyote vilimwengu vikatoa sauti vikanadi kutoka katika pande zote vikasema ahlan. Masanamu yaliporomoka vipi na nani aliyaokota yakarudi tena juu? Kwa sababu mtume siku ya Fathu Makka aliingia kwenye Alkaaba aliangusha mwenyewe. Nadhani tunaelewana vizuri eh? Aliingia mtume kwenye siku ya Fathu Makka akayaangusha yale masanamu. Mbona haya masanamu hayana adabu? Siku alipozaliwa mtume tu yaliporomoka. Leo kaingia mwenyewe kwenye Alkaaba yamesimama hayaporomoki. Si hayana adabu haya? Haya hapa sasa tutataka ushahidi. Hadithi sahihi iko wapi? Pili, ile iwanu Kisra, nguzo pamoja na zile sharafa balkon, tutataja baadaye hapa, balkon za nyumba zikatikisika tikisika zikaanguka chini tena 14, tutataja baadaye, twende taratibu tu. Jambo la tatu au la 17, moto uliokuwa ukiabudiwa miaka na miaka na wafursi ulikuwa haujawahi kuzimika, alipozaliwa mtume tu ukazimika. Lete hadithi sahihi basi iliyoonesha hivyo. Jambo la nne au la 18, pepo ilipambwa siku aliozaliwa mtume. Haya yote ni uongo, hayana ushahidi. Watu wanapeana katika hadhara za maulidi wakiamini kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake wanayafurahia hayo. Na jambo la mwisho, na hii si nukta ya msingi sana, ngapi zimebaki? Tatu. Oh, tatu zipo. Jambo la mwisho ambalo litakuwa ni nukta ya 19 ni nukta ya kwamba nidaul kainat, hivi viumbe vyote hivi vilikuja vikanadi vikatoa sauti vikasikilikana vikimkaribisha bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, karibu bwana mtume, karibu bwana mtume. Hizo ni hoja 19. Mwenyekiti wangu, naomba nifanye kuizafupisha haya mazungumzo yangu ili akija huyu bwana aogelee vizuri katika hizi nukta. Mimi namuonea huruma kwa sababu hizi nukta nyingi na huyo mke ndio ashamkosa. Afwan mwenyekiti, nimesema mambo haya tusialete hapa. Tayeb. Haya. Kwa hivyo tumetaja nukta 19. Summary ili asije akazisahau. Nukta ya kwanza, mtume swalla Allahu alayhi wasallam kaumbwa kwenye udongo uliotoka kwenye kaburi lake. Ya pili, manabii wote wameumbwa kutokana na nuru ya mtume. Ya tatu, lau kama si mtume Muhammad pasingeumbwa malaika wala sayari. Ya nne, lau kama si utukufu wa mtume Muhammad pasingeumbwa majini wala binadamu. Ya tano, ilipoingia mimba ya mtume kwenye tumbo la mama yake ikatolewa tangazo mbinguni na ardhini kwamba ile nuru ishatoka peponi, sasa imekwenda katika mimba ya mtume Muhammad, tutataka ushahidi. La sita, ardhi yote iliyota majani baada ya ukame wa muda mrefu. La saba, yale matunda yaliyowiva tuliyobishana kwa muda mrefu kwenye mitandao leo tuko uso kwa macho na miti kainama chini. La nane, wanyama walitamka kwa lugha fasaha ya Kiarabu. La tisa, wanyama wote na wadudu wa baharini na nchi kavu walipeana habari kwamba tayari mimba imeingia. Jambo la kumi, malaika walikuja kumzunguka mama yake mtume SAW wakati uchungu umempiga, na walipomzunguka, la 11, walijipanga
wengine wakakaa kulia kina Israfil hao, na wengine wakakaa mbele yake kina Mikail na kina Jibril wakakaa mbele. Tak la 12 wakawa wanaleta tasbihi pale, subhanallah alhamdulillah, nataka ushahidi wake na hilo vile vile. La 13 wakatoka mahurul aini huko walikotoka, wakaja wakamwambia usiwe na wasiwasi, wewe utazaa vizuri tu. La 14 hapo hapo wakaja Asia mke wa Firauni pamoja na Mariamu mama yake Nabii Isa, wakaja pale wakati anazaa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. La 15 masanamu yaliporomoka alipozaliwa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la 16 kuporomoka kwa Iwanu Kisra. Naktafi bi hadha. Naam, walilahi alhamd, tumemsikia dhati Muhammad Nasir Badu akimwaga nondo madhubuti, akitoa hoja madhubuti ambazo zinahitajia majibu madhubuti. Sasa nizamu ya Sabasi Kulkubra na yeye azivunje hizi hoja madhubuti kwa kutumia hoja madhubuti. Tayib. Atumie Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Atuambie kwamba si uongo huu. Kwa nini si uongo? Eh? Na watu walidai hapo wametoka sehemu mbalimbali kuja kustafidi kwa haya. Basi kama kuna sheria ambazo anaona kwamba zipo zimekiukwa, kumhukumu moja kwa moja huyu kwamba ni uongo, aziseme watu wanufaike, alafu aseme kwamba huu si uongo na Allah yupo, dakika 20 nyingine atamjibu. Au kama ni majazi kama ilivyosemeka, ilivyosemekana ni majazi ama balagha ama ni nahwu, manake tuliambiwa mpaka vitabu vya lugha vitakuja hapa, basi vitumike inshallah ili majibu yapatikane. Naam, ndugu mwenyekiti. Naam, tumeweza kusikiliza hoja. Lakini nataka nikumbushe na nasimamia msingi wa nikashi. Bahati nzuri mimi ndiye nilienda kuweka makubaliano na Sheikh Muhammad Nasir Bacho, tukakubaliana kwamba hoja zitajengwa katika misingi ya A, Qur'ani, B, Sunna, yani kwa maana hadithi, na C, maneno ya wanavioni, na hadithi pia ziwe sahihi na maneno ya wana vioni. Nashangaa sasa. Kwa sababu gani? Kia. Sasa nilitegemea kwamba mwalimu wako aende vipi? Naomba msimamie mwalimu wako. Anavikiuka makubaliano, tulisema maswali yatakuwa mwisho. Sheikh Nasir Bacho anasema kama kuna shehe yote ana swali aje hapa. Kasahau msingi tuliotoka nzana huku. Ina maana anatoka nje ya makubaliano yeye mwenyewe. Kwa hiyo ina maana anatempa iko juu. Kwanza naomba mwalimu shusha tempa kwanza. Kuna wasomi Tanga. Hapa Tanga kuna wasomi wanakusikiliza, utoe elimu. Sio kutaje vipengele namba tu namba tu. Ah. Wewe kwanza nenda katika msingi wa kisheria ili tujue mwalimu hajajibu. Kwa hiyo tunachokusudia mimi narudisha katika msingi tuwe kubaliana. Hakuna shehe kutoka pembeni atakuja kuuliza swali kabla msingi hujaweka sawa. Kwa hiyo ni kashi ni ya kielimu, sio kutusomea namba za vipengele tu kama mashairi. Tunataka ni kashi ya kisheria kama ulivyoahidi wewe, na maneno wanavioni yametolewa Uthaimini hukupitia. Kwa hiyo tunaomba kwanza, au hujui au kujiandaa. Kwa hiyo naomba nirudi kwa Sheikh Sabas al-Kubra, yeye arudi ili aweze kujibu hayo uliyoeleza, ili aweze kuweka katika mambo alienda katika Musa wa sawasawa. Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu, naomba mtulie. Kwa hivi, wakati mimi nimeanza kuzungumza, nilianza na kanuni ya sheria. Sijaingia kuanza kujibu chochote katika nukta alizozijenga. Nukta alizojenga ni nukta ambazo dhaifu mno na zinajibika kwa usahili wa hali ya juu sana. Naomba utulivu tu ndugu zanguni, tutulie kwa sababu tupo kwenye nikashi mwema na subra. Nadhani angalia jukwaa letu hili hapa limetulia, sio kwamba yanazungumzwa yote na mazingira hayo. Tutulie, tuheshimu taratibu. Tunaomba iwe hivyo. Tunakuja tunaeleza. Sawa? Katika mazingira haya taratibu sasa. Mwalimu wako alikuwa na likweli, lakini aliweza kulugu.
Nini hata kupwentia wale kupwentia. Mnaanza hadi hoja hadi hoja. Hapa ni hoja za kielimu. Watulie. Kwa hiyo mtulie. Shida nini? Shida nini? Tumeahidiana ni kasi itakuwa ya kielimu. Tulieni elimu ipite. Sio maneno ya mtaani. Kwa hiyo tunaomba hapo mtulie. Itakuwa siku sana kama tutakuwa tunawaonya watu wazima. Tena wanaonekana ni watu wamesoma na elimu. Tunaomba muweze kutulia kwanza. Ratibu wa wizi. Asalamu alaykum. Mashaikh zetu na walimu wetu. Bila shaka mnahamu kama mimi nilivyonahamu na wengine walivyonahamu kupata majibu ya zile hoja ambazo zimejengwa. Lakini ni kash tuiache kwa ambao wanapishiana na insha Allah wasikilizaji ambao na nyinyi mtajua kwamba ni nani alijibu na nani alibabaisha. Lakini nikija kuweka sawa kwamba mwalimu Alaa Muhammad Nasr Baju aliuliza maswali, hakuuliza maswali, alitoa tu nafasi kama kuna ambaye anaweza kuja kujenga hoja hadi yeye. Kwa hiyo narekebisha au haja msaidie ana sawa. Tunamaliza ngwe hii ya dakika 20 na insha Allah tutaenda kwenye swala. Tunamaliza dakika zake 20, ajibu hoja 19 zilizojengwa, na baada ya hapo basi tutakuja katika utaratibu wa swala na watakuja wamalizie dakika 20 zilizobaki ili tuwe tumehitimisha mada hii ya uongo katika kitabu cha Barzanji. Tuwe watu wa haki, tuwe waadilifu, tumuogope Allah tabarak wa taala. Sawa. Sasa mimi namkabidhi mwenyekiti wangu, lakini naomba nao mwenyekiti wao mwadilifu, kwa sababu ni kanuni hizo zitangaza maswali yatakuwa mwisho. Hakuna sababu ya kudai maswali nje wakati mwalimu wangu hajakataa kujibu. Wameenda kielimu, kwanza sheria itumike. Kwa hiyo naomba usituhamishe nje ya hoja. Naam, ndugu zanguni, tulipozungumzia masala ya kisheria tulimaanisha kwamba hii ni nikashi ilmiya. Nikashi ilmiya maana yake ni kwamba inahitaji iende katika taratibu na mizani ya kielimu. Na unaweza ukaona mtu akazungumza mambo mengi lakini akawa ameajenga katika jengeo bovu kabisa. Ndio maana ya kusema kanuni ya sheria na kitabu ikawa nimekitoa cha Al-Uthaymeen. Na lengo langu ni kwamba Al-Uthaymeen kasema wahkum likulli amilin biniyatihi. Umhukumu kila amili kwa nia yake. Msemaji Muhammad Nasr Bacho anakuja anaeleza ya kwamba Jaafari mwenyewe kasema, labda ingekuwa Jaafari alitoa kauli ya Jaafari ambayo inasema nia yangu mimi katika haya niliyokusudia, nia yangu mimi, makasidi yangu katika yote niliyozungumza, hizo pointi ambazo yeye amezungumza, angesema katika pointi fulani makusudio yangu katika hilo nilimaanisha 1, 2, 3. Ndio maana nikazungumza kwa mujibu wa kanuni ya sheria ya Uthaymeen. Lakini basi naomba nikwambie ni kitu. Naanza kuingia katika hoja. Hoja yake moja baada ya nyingine. Na ni hoja ambazo ni ndogo, ni dhaifu na ninazimaliza hapa muda huu. Insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naanza na hoja ya mwisho alomalizia ili muweze kuona kazi ya elimu inafanya kazi namna gani. Hoja ya mwisho ambayo alitoa ni hoja ambayo ukiangalia unaweza ukashangaa kwamba anayejenga hoja huyu hivi ni kweli ni mtu wa huu. Lailata maulidi Asiyatu wa Maryam fi niswat min alhadirati alqudusiyya. Akajenga hoja katika sehemu hii. Naanza na hii hoja kwanza ambaye pengine ilimshangaza sana, na akasema eti Asiya na Mariamu, maana yake tunakwenda kumfundisha sasa aweze kuelewa kwamba ilmu ya lugha ya Kiarabu hajui. Tunakuja hivyo, alitaka ajue ijaz, na hapa atapelekwa shule kisawa sawa. Alitaka ajue kwamba hiyo majazi ni nini. Labda asichokielewa kwa Jaafari. Jaafari Barzanji ni mtu mwenye maarifa makubwa sana. Anapozungumza maneno lazima uwe makini uweze kuelewa alikusudia nini. Hadhara umma, hadhara hii ni fiilu ya madhi. Tunakuja vizuri eh? Umma ni mafuulun bi. Sawa? Lailata ni mafuulun bi. Sawa eh? Tunakuja mahala palipomsumbua yeye kwamba Asia tu akili yake au maarifa yake
yalihisi kwamba aliyehudhuria ni Asia, kwa maana ya Asia atakuwa ni fa'ilu. Sawa eh? Watu wa ilmu kiwa ni fa'ilu, na Asia kiwa ni fa'ilu, maana yake hawa ndio ambao walotenda tendo la kuhudhuria wakati Amina na mzaa Mtume Muhammad. Sasa, sikilizeni ilmu inafanya kazi namna gani. Fa'ilu ambaye aliyekusudiwa hapa na Saidina Jaafari wala sio Asia wala sio Maryam. Asia ni nani kwa mujibu wa ilmu? Maryam ni nani hapa kwa sisi kwa mujibu wa ilmu? Ndugu zangu, Maryam na Asia, Maryam ni mudafu ilayhi. Maryam ni mudafu ilayhi. Lakini nitakuelezeni mkashangaa, na hii ndio fani. Anasema hadhara umma lailata maulidihi. Hii hapa kuna jumlatul hadhfi, kuna ijazul hadhfi, na ni ijazul hadhfi kalimatan. Tunaanza darasa hilo, tunaanza somo na mke namtaka. Mke namtaka. Tunaanza darasa sasa, nampeleka shule. Hadhara ummahu lailata maulidihi. Fa'ilu hapa ni jumlatun mahdhuf. Fa'ilu jamani. Nam. Tunaanza raha inaanza hivi. Manake hawa mabwana kinachowasumbua ni uelewa na ufahamu mbovu kabisa katika maneno ya Jaafar. Na hapa ndo tunakwenda hivyo. Hadhara umma, ikiwa kama Asia na Maryam wangekuwa wao ni mafailu, tafsiri aliyotoa yeye ingekuwa inakwenda sawa sawa. Jamani nini tena? Naam. Dah, nini shida? Raha ndo inaanza hapa sasa. Mke namtaka mie. Lazima kieleweke. Tunasema hadhara ummahu na atajua. Kuna nini? Wanatukorofisha vyombo wa bwana. Bwana mtu wa vyombo ni nani? Kuna shida gani sasa? Kwenye vyombo kuna nini? Vitulie. Muda wangu, kila vyombo vikisumbua, muda wangu ulindwe. Yes. Hapa kuna kazi na kuna raha. Nilivyoanza mazoni nilikuwa nagusa kanuni za sheria, akajishaua sana huyu bwana. Akaonyesha kwamba mimi na mda gani mpaka hizo balagha. Ah, vyombo vipi? Jamani hili jambo shit, tumetoa hela jamani. Vyombo visiwe vibovu namna hii. Ni shida ni nini? Shida ni nini? Katikati hapo labda kuna watu wanafanya kampeni hapo. Jamani katikati hapo watu watoke kwenye speaker. Kuna hujuma hapo. Tokeni wote. Tunataka watu wapate, tokeni wote tupate ladha. Eh, tupate ladha hapa. Ndio muda umefika. Muda wa ladha ndio huu. Tokeni hapo, sogeeni kabisa. Kama mcheleshe muda watu wasielewe watu. Manake raha ndio raha ndio zinaanza raha. Mafuta yapo. Mwambie aje, mwambie aje. Bado kuna rai kidogo, anasema wakati tunasetiwa dogo kama vitu watu wakaswali tamu.